ubulamu bwanjye ni Yesu yenyine ni Yesu ubulamu bwanjye ni Yesu ubulamu bwanjye ni Yesu ubulamu bwanjye ni Yesu. Wapendwa watazamaji wa TV ya Pendo TV, napenda kuwashukuru nyote ambao mnatazama runinga hii ya Pendo TV ambayo ni runinga ya kipekee ambayo iko upande huku wa kwetu magharibi, ambayo watazamaji wanaona, wanaelimishwa, wanapata kuelimika katika mambo ya Mungu. Inaweza kuweza kutusaidia sisi kama wasanii. Mimi mwenyewe kwa majina ni Gladys Perry Zomkongolo, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Na ningependa kuwakaribisha katika nyimbo zangu ama kazi ambayo naifanya ya uinjilisi katika runinga. Ninaitwa Gladys Perry Zomkongolo. Ukinitafuta kwa YouTube utanipata kwa hayo majina. Ningependa kuomba kwamba ukaweze kusubscribe, ukaweze kulike na hata kushare, ili ukaweze kunisaidia kueneza kazi ya Mungu. Mbarikiweni sana.